Kenya Police ilitoka sare bao moja kwa moja na Vihiga United katika mchuano wa mkumbo wa kwanza kuwania kufuzu ligi kuu nchini msimu ujao. Clinton Kinanga aliifungia Kenya Police bao la kwanza katika mechi hiyo iliyoandaliwa uwanjani Mumias Complex mnamo dakika ya 9. Vihiga United iliwasawazisha katika dakika ya 25 kupitia kwa mshambulizi Leslie Otieno. Timu hizo mbili zitamenyana katika mkumbo wa pili Jumapili ijayo uwanjani Ruaraka Nairobi, huku mshindi wa mikumbo mbo hiyo miwili akipandishwa ngazi na kushiriki ligi kuu nchini msimu ujao. Timu za Talanta FC na Vihiga Bullets ndizo zilizopanda daraja moja kwa moja kutoka ligi ya kitaifa baada ya kumaliza katika nafasi mbili za mwanzo mwishoni mwa msimu.